Mtazamaji wa Castro Media, nimekukaribisha kwenye channel zetu, nikikuomba kama hauja subscribe, usubscribe kwenye channel hii, ulike, ucomment na ushare video zetu, tukizidi kukujuza yanayojiri ndani na nje ya nchi. Habari zinazotufikia ni kwamba mwanahabari Dennis Itumbi alikuwa akitoka zake kinyozi kwenye barabara ya Kiambu, ambapo alikamatwa na watu wa nne na wakamuingiza kwenye gari aina ya Toyota Premio, ambapo baadaye walijaribu kumtafuta kwenye police station mbalimbali lakini hawakufua dafu. Baadaye Dennis Itumbi amepatikana kama amepigwa kichapo cha mbwa, na wa kwanza kupeperusha habari hii ni seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, ambaye wanashuku kuwa jambo hilo limetendwa kwa sababu ya siasa, na ako katika hospitali akipokea matibabu. Kakake pia alinakili kuwa alikamatwa na wanaume wanne ambao walimlazimisha kuingia kwenye gari aina ya Toyota Premio. Tunakutakia uponyaji wa haraka Dennis Itumbi, na Mungu akusaidie. Endelea kusubscribe na ucomment na ulike video zetu, tunapokujuza yanayojiri ndani na nje ya nchi.